said Nagama, Yasula, because your wife was very happy and was a positive on him. Because I, you know, Gutuli Musaja, we are one of Mamboga, he noticed. What did Nana Yao say? You know, because you have been ago now. Umkazi will see me in Yachomu. What is it by your soccer season when I've suggested Jamuna Gila could jump the same thing when I know one of Mamboga and Nafuno, Namgama Muna Tunda. What is the plan of my fumi who see my justice in Yasima Chinya, where I'm in Birmingham, like Simon Chibuka in the Munubazo Mulins. We are seeing Tamaka Wabangas and Nabadam Maze, we won't talk away and Wagon Raguingo Wagano. Ah, see my chin, your woman, you may pack a much and name, and I go, Mubabing Hamrat, okay, Zaita Mumpoku, what in the Sayum to what you would be one of whom you are cut. Mubi, but never be by the Bama be ruined in every way, be looking for a woman, it's my animal public, it's my uncle taking. What did you do? Zebulanda, you remember, in Germany, what is the plan? What did I'm Kazum sign for the position name book? Mosimachin of Vaughan, which gave a no bookie, this man in the Birmingham, which is me banged up no bookie, Marse. Name was all was just terrifying. I am, be we were local around, I am because we are Sadu. Nakuga, but also like a Shira, she Bakaja, who go from Walawaga, she will be magic. But you go Kuya and Bucket while we know what you will now will see. Let's see, I have a program here in now. Mangabam just guess the program here in now, Gemazi. What is the plan? Where's your program today? Muni never vako mudera kula kuna wosamu pia wose nuge sabisa kwa magaram ba yusi beso kwa play sira gashu ba kuzi bide kapo fa la kechi ya yi ba kule sere se Uganda na wuza wuza buna ba yusi be football of pants when you soka play gwe ngo sambira se nzo ukukubya no musambo magaram hebe ngo gabe ni mucha basi aka bididu bididu ndo sanya abu makasi yusi ndo ge play fa se gwe ngo ngo yizo kusambira se tuze tulaba se ni banga ndo mwali bademo magaram ba yusi play for under 17 gwe ngo msanyo mukuru Ringamas, Nabagamba, when I see we smash him, we run and is in Jogged Yakuya Nkube Nkube, the Globus movie, the Kota, Muganda, Vaku, Munyo, Kutuka, Munta, Nunya, but still see about Gubina, Babina, so you put up from Chimbora, and Mores, what of Sajo Blanco, my Sajo Motoro, Sajo Mufilm, be a fan of Spani Kanta, Spani Kanta, Sajo, Spanio, Spanio, Munio, Ramacho, I was said about Bibulita, no doubt, which seemed no, should sat. Mbusutuani kesi mani mashitaga, mbusutuani mukulosi all the embassy. Pivira kumbutugwa bana basi usiru. Kulosi the embassy, tu kulosi the embassy. Mtazi tu ya muri musiru, mani mungasa wa embassy. Eni upi zetu jina muzi. Upi kwa eni muzi embassy. Mbusutuani mashitaga, mukulosi embassy. Sorry mazi, kwe kanta, mani kanta. Hi, what is the plan today? Mbaga baby, tu bina baby, tu bina mbaga baby, tu ufatenze njoga, tenze ni noru limi orubi. I can tell you something and it happens, ni noru limi orubi, mbukulamu wange, noru limi orubi. I want the God is the plan, ni mbaga mba, it will not go anywhere. It will end in tears. Uli musajia mkulu njula bakana kwa babati kilabu nunga kwa takuto. Kutola mbina mboko kutendu nunga kutama mbina kunama tunganika mbina mbanzi wa chinda walime. Ungusajio mkulu gule kukabamba chinde, msima imbo this is my, ulese uo mkazi, mkazi uo waze, your wife was your wife was very, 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 very happy. Nga mkutani yo posite, your wife. Ina kusamu ugeni na nilomu kubi ya migoji mkubi. Mwe mumanji, neba that she was happy for the first time. Ndi wasula ufami. Mwe geneza, basaji ya basula ufami reza. Kwa wala uwe mwe yanko vinde gulesi mbajita simanye shong. Goli forbidi kanda mwa wako ili kulai. Nei na che yangami mwe yagala kugela na angi. Nsaba mkama ajitekeko. These idiots mbuse njugea ne shong. Ine mbizi. Ni mwusutu wa kukano nitu fina kasipika nteke kuna waweza ni mkuhita muka mamumbi ya kubide chido ndi kumuli mwine mbizi kanjino bido sibi ya kila bisosho na itimi mwono chibuza chande chingi ya gazi we vipi why made nkwete agane mama wajide mupi ya nengambo why ate gia ate gia shonga stole chogambachi ndi fine ndi okay ate na jide chimugia wambuze namba yangi na enji kuwa na yiku kama tuina amu ya desi mba gambo limu kaga usubu lukube ilangu ukube simu usaba whatsapp njidi mga kanya watuompe watuompa chaja tuso wada kupa stoina amu simu stoina masalizi kupa simu inako zino nina nina gondi nina nina wa indi venda saini na pesika ni basati na ya isiro usubu lukubampe la platform so chena watenja kwa tu discuss inge muhimbi china ani wanji bayimbi chamu Bato wana, bato wana, sibara,
Siba, tunti obanti baba deo mnyomu industry. But they are very talented, very, very talented. Anti guwaba imbi mbibu kwa nakona sunja kuhu kubisa suzi. Waka za hapo enzi mazi. Guwaba imbi mbibu promoti, ngoo leta ule simitu biachia. Ujia kuzina bazini. Wazina sima nchi lichi mbibia. Techiri mu bakazi mbibu kena kuzina azina hivyo. Tuletu skado clarity muziti. Mbibu kwa zina chichi bazi. Otati se. Ah, sio chichi mbibu. Mbibu kwa nao, sina. Ewe uja biachisiru, hao justi wa boge na boge zicho ino kumanya. Kale. Nyakule iteramu. Hmm. Kane, gundi ene jira, teri gundi. Messenger teri gundi. Mpereza kare namba, kubile kwa direct. Nda kuweleze ni namba ya njini. Eka kuweleze ni namba ya? Ya direct, kubile direct. Kale. Unoye muuliza, ina business. Jari, nima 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 Mwema yake na kukira mitu bachi siru ndi mbayo sima nyonda bise mboni na se mbone mbochisa kula inikunu mbwekuma ndiku ya mbitone njamu ya mbwekuma ndiku ya mbitone njaku mwema na mbande njaka rajasa yukira mitu bachi siru mbondi mbayo njo bise mboze sika se debito oso uko ulire nze siwa angala mwema social IT mwema mbuka njaka kati ya mafumu kwa wangaba nungu promoti kachitone elamu wani nze mbira mwitu mwokuzina zina mwana baane tira njaku mwote Bwe mume era mwa bwana bampa guna agenda kubazina badda agenda kungwa akono. Haina chile chula cha sense machi social media. Sibi agale bibile tawanga. Not be come looking for fun base here. My name is Ipenga nja kubera. Seta agira dera madalans. Seta agira mutare. Ile kachiruji tinda badda ali na bana bali takanda bi. Kati kan subire basanja bora sija ba promote. Yes. Mwa tazo na kungwa mambo na ino mwa kwa promoting ala bi kabubi. Ile na kagira ngene kwa waku ankoze sakambo laba mutade wa penge. Agenda ikateko kugenda ngoma na wabana. Ebyo sibi agira. Nene ngwera ya suwa mukazi wayo gezera mu abana. Bibili saje saje bitabitu vala na isi mwagala. Ya bade namba isi mwaso na kuba ku WhatsApp ya ngwa memo baganga mwa bibu shonga. WhatsApp mba ulia. Tibali na mulambo ba tukoni zipulani. Nese ya babu container zona shiraz wedda wazwa. Ngako kishimu ko jomanyira bwe. Lenda ni solo okuli nyone iku. Kuba. Tani sumu na kuba simu directi na jimwane na tani na sense. Ni kwa sababu WhatsApp baiba no bagodi zipulani magu kama magu salinge mbwe enonya mazigai. Mugodi zipulani nja kukuba tiku ina kubia chopanga na mbuga. Oja kumbuli ya chopanga na mbuga kugodi zipulani nja kumengine ya kuchino onye nizaku na gambe kamu dada teka ambu ndi kakana kamuga. Nena nja kumanya chichopanga na mbuga na we do know. Mila cha mwagara wakumba. Because zivoli mbi wa banko ya mbua ati. Sentina li bangundi zona sentina li sima njipaki na zibu nyueze. Ainaya akaunti mjeyo. Godi zipulani juki ya kubwa mapa, limu bino bigundi, sima yi italia ni joba, imuaga magezi, wabano landa ni ya limu bi. Kati manye jambu kagulo ni ya guwae, imuwa basanji ya basirika lebe kumbu, kutu ya sura kubwa kagulo ni. Nchimanyi balina cheba nonya, isu na tipulani, mina chemopa, nendi ya kuchimanyi, nja kula mula government. Mwagala kubwa banga zaba. Nja kubwa kubiramba naba. Nja kubwa kubiramba naba. Mbeda ule mne umu zamu. Nyo wisiru wongo yu umu manji kwe mazi. Mwere wisi mwongwe ya mwisimanyi ze moro. Mwere mamu waliwali mwere moro nyoka amazi. Temu na muna taika. Mwere atena ya chila kamba woni. Mwere mwere propaganda. Propaganda mweni yupi. Mwere na mwere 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 kutiamu. Toyo gira kule wisi mwongwe ya jakube ya mwere unji. Njoto yo gira kusenyo. Njoto yo gira kubamu unji. Njoto yo gira kubaselekta vya. Jakube ya mwere unji. Nonya nonya ba nabana ba nabana unye meyo wale. Ba notibia fraya. Mwere manira. Lewisi mwere kumkana ya olipu. Omanye chitiki to somera ku Harvard kuwa somera wagwe mazi. Na unde wabera sima ku sima sports. Omanye ni Harvard material. Omusa Harvard. Guyogira ku gomanyira mu wewe omanye kwa bitabo na mu 7 yakati ya ko manyiro kamanyi. Unanya ndetira. Yi cha za ndete dem. Chazanete demu na ngamba ndo kugira ku winin wanji. Winin wanji bamuletira. Dev big up chazani wola bayita swang zaveni. Winin wanji wole chude chikina maso TV agala okumukubanoze yabo kende genda ku touch. Winin wanji simina ko buzibu. Winin wanji genda maso ba weyambula weyambule Uganda weyatuka. Msebe da tufuze uyu weyambule weyambula gwa sigara munze kuwa gira nnyo chimanya. Chazeme chazani na jakuje wala nnyo era swang ziyesika. Tondamo bukende agala kuba toilet ya winin wanji ndo sobola. Winin wanji atadi kadoku ibatina gwali pinde. Winin wanyi chokula chituofu baku gama msipanyo ulangu maifutu. Ulema koza akala ulema lirinda. Mungoza akala ulema lirinda. When was the last time you heard about ulema na makule? Sedezo nazo nangaweze wala mu microfinance zamba zambu sanja viziozi. Uya kwa na balie wasili. Keze umbua tonja muku njimisa. Uyotoki na bote endosime ya bauka masimai mbukende.
Kwa kuna wala gara msa mimi tainaka lango chetichi. Mkazi cha inaka lango yugana kubizo kungama. Mkina kungama mambo Shiba ina nyumba. Ishiwe nyumba ya Shiba. Never say nyumba ya Shiba angachari anda Jeff. Jeff wa mumani ya zimbe nyumba ya good life. Baji elimbi wangu. Ndilo liyolo kubaguli toilet wali wa mozere ini. Nakatibacha ali elimbi wangu wa wagula mpaguli. Don't say nyumba yinga until tani na bawa Jeff chief. Ne nyumba si. Baku tedi hatu liyono mwine. Mataka mambo Shiba gozeri ya publicity. Ubula mkubuli nina. Obula kutu, wini nwaji, dubisi, Juliana ya imba, dobula kukuna na mtu waro wa silipingi, baby, alili ndawa Juliana. Hii maze, kwa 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 nisibu, ito ya kutu wala kwa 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 Juna kanyomozi abade umizi kina suchi cha atula gawo. Echidia wele kina kumuamini kapaka kuzara mwana. Mwucha amuli za Juliana kanyomozi. Dizaru zinanga ye yamba temamu criticize nga. Ye yamba na watu gamba. Ye yamba na agulio mangwe nyonyi. Na agulio mangwe nyumba. Mkwe yamba na balagaya kasoro. Na yafune mnafune mnafune kribu. Bwafuna kribu na agenda muamini. Katari muamini kate wachano nye mpapula. Ya zime nyumba chano nye mpapula. Nyumba liya switch. Biembe muli imwe biashiba mbo mguzeri. Yate wali nyumba sibi bibati yae. Jefu kakwe nyumba jiziba. Marubo naba biba yae ba malani. Publicity bali mwezi contract wafuna de Jeff kumina waka tu inasede zo wafuna mwezi zase zuzumali ya mungwe osoro kwa mwezi no manga uchusa chusa every day go uchusa uchusa no mwezi zase zase saving a nyumba biachi yae batu waka mdizaru zina build za isimanye mega house ni chitona tia walima Amerika anu nyamba pula yukala yoji imbua ni muama geza kilizente umana wa Juma Seiko kubayi mwana wa mtuufu mati Juma Seiko nse mwanyi mwadi ya temu wa mzara ila mwadi yes mati Juma Seiko nse mwanyi mwadi yes ino wa Juma Seiko nga mwadi dochi mani. What is the problem? Kwa hivyo sama chamu guni yeye abadde chifi fifi mamla bekombo baga mam wini mwanji kolabyo ndabi oyagala teba kulia sene olo buke nde yagala kukuba ne teba kusobola chaze yuwe big plan timu fire baby yotu chiwiza kungamba zi wini mwanji ansanyu sawa amaya teba kulimba tenine mzimba agenda kungamba mamba endorsement wanuwentu sizanga mwakazi tali yu bakulimba agenda kungamba mamba Shiba kuzeri hata kuzeri sinzi baku manjira manjira. Music wakame kumbu kwe kwa mala kulipira. Wamala kukubalu yoku manjika. Tiba kumanjira. Wini nwanjo liwa manji. Nya, nya, nya. Tuku wakara nyeno. Tuku wakara nyomu. Yoko kukina kukina kukute ilo jibu na mugambi ya kuleti. Endorsement vipi. Anaya ina endorsement yao mkazi kwa tuka manjo ni wakani. Bina yukazi binabiyo na binabiyo. Viri za mkazi. Fina masanyazi ya pundeo kwa mtumye munguni wa uma. Mepresent wa uma evili zinazo na zigilisa zino umanyo rujo taina sele zigila relax azika zizo zagira sito kutoka watu rujo tuwe mbali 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 ito usimanyi mbali ito rujo noru sara sara muko noru teka ati noru vomika noru teko zao zine zijo zeba zese remwe mumba noru teka mansi mjibu alimu imagine mega artiste muda huli ya uma na ingu evili zigilisa rujo taina sele za relax bali baku umoka bali kone vuba mazi na mbali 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 mbali. But talking about in a swing Uganda take care of you. I was talking with my brother the Vixen. Recently, I'm a material can I go to one with the award, some award, you have a down the Vixen. Nemagama the Vixen. Umiaka Jenny Nan in Nanaran, the old bill is Ono Yamaloko. Ono Yedia. Nemagama the name bill is the biz. Togazan, Mumbalamo, no rose until no demonstration was seen. Go leader. Tewali Mutuanga was a chief of music industry, I'm going to do be a little bit of Nambuta. The same thing happened to post in Ugama. If you didn't say that it's so like Kuwera, guess where is it? That man will not if it is just Kuwera, Olimba, Bakulinza, Tama, even the magazine, Bachimajo Jakufa. Yes, Bachimajo Jakufa, Tama, Kuwera, Possibagan, the Kanis, Zabad, the Zuiz. But they know Gina Kufa.